بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى صلوات الله عليهم الهدات الرواة والشرفة. اليوم رمضان 23 anatueleza bibi Aisha radhiallahu anha kumsemea mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwaje katika kumi la mwisho. Anasema alikuwa akifunga kumi lote la mwisho hili, lakini akaendelea hivyo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomchukua bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akaendelea kusema thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakakaa i'tikafu wake zake baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka. Jambo tunalojifundisha ni kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam katika kusimama usiku alikuwa si yeye peke yake, bali alikuwa akiwahimiza wake zake pamoja na familia yake kiujumla kuweza kusimama usiku kwa ajili ya ibada. Chukua fursa hii ndugu yangu kuweza kujihimiza wewe mwenyewe, lakini kuwahimiza ndugu zako au jamaa zako nyumbani kuweza kusimama usiku kwa lengo la kufanya ibada hii tukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo fadhila yake zinakuwa nyingi sana katika kusimama usiku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.